Yo, manzee, ndio tunaingia pale Sunrise. Na the captain mwenyewe. Hapo sawa. Hapa Morome yuko ndani. We are checked. Bouncy captain hapa. Na fight hapa manzee, ujamaa alibambanga sana man. Na ndio nataka tufanye na yeye leo event manzee. Yeah. Huko sasa ndio Sunrise. My guys, pale YouTube to check ya bouncy, nitawatumia link leo. Hapo msubscribe, mlike, mkuwa na event. Na Twitter, sisi ni wale wase. Tuko na puppet show, tuko na tunacheza trampoline. Leo tuko na bouncing kasombili, donut with set up. Kuna trampoline. Tutawaonyesha ni nini leo. Kitu ya mchezo sana. Haya, pia na face painting tunafanya pale, decoration pale. Ukuwa na event, birthday, harusi, unaweza tuita tu hapa. Unaweza piga simu, tutaandika simu hapo chini. Utakuwa mna subscribe hapa mkitupigia simu mkitaka tunaongea anytime. Na simu na Janesh does not disappoint, man. We are going to do this. Sunrise, here we come.